kuona mpaka hivi sasa. Angalia aina gani Yanga na form nzuri katika mchezo huu. Michezo mitano ya mwisho kipata ushindi dhidi ya Namungo 2-1. Ndio kumbukumbu ambayo inapumua katika uwanja huu huu. Anakumbukwa zaidi Faisal Sal na sare moja shikiti ara. Kikosi cha Simba kimegawa uwanja mara nne kama ambavyo wamefanya Yanga. Simama na walinzi wanne, viungo wawili wa kabaji, watatu kwenye mstari wa kushambulia na mshambuliaji mmoja ambaye amesimama kama kinara, Bernard Morrison. Nyota ambaye ameshawapa furaha wana Yanga akiwatumikia na akawafunga Simba. Uwanja huu huu Bakari Nondo Mwamnyeto, stopa wa zamani wa Coastal Union Mangush kutokea Tanga jijini pale, lakini Mohamed Hussein mbavu ya kushoto, nyota wa zamani wa Kagera Sugar, Clatous Chota Chama, Pape Osman Sako na Fiston Kalala Mayele, nyota wa zamani wa AC Vita pale Kinshasa, anatokea Mbui Mai pale Kongo, ndio mji ambao anatokea. Klabu aliyochezea ni AC Vita. Amegonga umuli wa moto kwenye NBC Premier League, mabao 12 kileleni baada ya michezo 20. Wanayanga wana haki ya kujisifu, Wanayanga wana haki ya kutetema, Wanayanga wana haki ya kupiga kifua, kwa sababu ambaye anaendelea kutumikia adhabu ya kadi nyekundu. Lakini Pablo Franco Martin, ni siku nyingine kwenye dabi, ikiwa ni dabi ya pili hapa nchini. Ni kitu ambacho anakifanya bora mara zote. Karibu kwenye show za NBC Premier League. Hapa ni kwa Mkapa, Dar es Salaam. Ni siku kuu ya soka. Hapa ni kwa ambako wengi wanasubiri nani anaondoka kwa mnyonge wa siku. Boli ya kwanza anaicheza. Yanga ni vinara, Simba ni first runner up kwenye msimamo hivi sasa. Kalala Fisto. Simu uliopita walicheza kule, yellow card. Kadi ya kwanza njano inaonyeshwa kwa Bernard Morrison, ya pili kwa Jigi Diara. Kila mmoja akionyeshwa kadi. Na anakwenda kuangaliwa ndani Young Africans kwa chini ya GSM. Uhai umerejea, quality ya wachezaji ambao wamesajiliwa kwa namna moja ama nyingine, ushindani ule halisi umerejea baina yake na Simba, licha ya kwamba dabi haijawahi kuwa nyepesi hata kidogo. Natafuta ushindi wa kwanza hapa na Simba tangu 2019, ambako wameshuhudia watani wao wa jadi Young Africans wakipata ushindi mara mbili. Juma Shaban, si Maloko Dukapel, Saido Nibazokiza, nyosha Profesa Salum, tatu imedhibitiwa Sadio Kanute. Ondoka na boli pande wa pili, mrefu Kibwana Shomari, Kali Daucho weka mbali kumtafuta Saidoni Bazokiza. Control yake akifanya dribbling ile haikuwa nzuri sana. Chama Clatous C3 yupo kwenye miguu salama ya Yannick Bangala. Kibwana Shomari anafanya safari KB vipa saliko Saido, bado boli iko kwenye miguu ya Kibwana Shomari. Young Africans wakiendelea kuwa na umiliki. Yannick Litombo Bangala, geuka Faisal Salum. Faisal nyosha mguu kona bila kupepesa macho. Dakika 31 akiwa amejaribu mara tatu na bado hajafanikiwa. Kwenye mkoba wake ana mabao matano na matatu akiwa amenyosha nje ya 18. Faisal Salum, nyota wa zamani wa JKU,